kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Kwa niaba ya uongozi wa serikali, awali ya yote naomba kuanza kutoa pole ya dhati kwa wanafamilia ambao wamepoteza watoto wao. Nasema poleni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pole za dhati kwa wanajumuiya wote wa shule ya Biamungu Islamic English Medium School, jamii ya Wanaitera, Wanakerwa, Wanakagera na Watanzania wote kwa ujumla ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa na msiba huu. Hii ni ajali kubwa ambayo imepoteza vijana wetu 10 na wengine bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali zetu za wilaya kwa idadi jumla 7. Nachoweza kusema kwa wakati huu kwamba tunaendelea na uchunguzi wa kina kuanzia muda huu. Tumeshaunda kamati maalum ya uchunguzi jumla ya wataalamu mbalimbali 6 ambao watafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwanza tunabaini chanzo cha moto huu uliosababisha maafa ambayo nimekwisha yaeleza. Na sababu na hilo, nachukua hatua nyingine za ziada. Hatua ya kwanza na ya awali kabisa, tunasitisha huduma za malazi katika shule hii. Kwa watoto wote waliobakia katika shule hii ambao walikuwa wanalala katika huduma, pata huduma ya hostel au ya bweni hapa shuleni, huduma hiyo sasa imesitishwa mpaka itakapoelekezwa vinginevyo. Sambamba na hilo, kupata funzo kutokana na tukio lililotukia hapa, naelekeza kamati za usalama za ngazi zote katika mkoa wa Kagera kufanya mapitio upya ya shule ambazo zinatoa huduma ya malazi, aidha ya kwa maana ya mabweni katika shule au hostel. Kwanza kuhakiki kwamba shule hizo zinazo vibali halali vya serikali kuruhusu malazi katika mabweni au hostel hizo. Kila pili, kuhakiki ubora wa majengo yenyewe yanayotumiwa na wanafunzi wetu. La tatu, kuhakiki mifumo ya umeme katika mabweni na hostel hizo. Lakini la nne, kuangalia mifumo iliyopo ya uzimaji moto au ya kujihami na majanga kama moto, lakini mifumo ya milango na madirisha kama inaruhusu watu kujiokoa au na watu kujiokoa inapotokea changamoto inayohitaji kujiokoa. Na kama sifa hizo hazitakuwa zimekidhi katika maeneo hayo, basi wachukue hatua mara moja ya kufungia huduma hizo katika shule husika. Sambamba na hiyo, tumeamua kwa sababu shule hii ina darasa la 7, tatoa mapumziko mafupi ya wanafunzi ya wiki moja. Takuwa kuna huduma za masomo katika shule hii ili kuruhusu wanafunzi wapate faraja na warejee katika hali yao ya kawaida. Kile kwa muktadha wa jambo hili lilotokea, serikali inashirikiana na wanafamilia kuhakikisha kwamba natoa huduma ya mazishi kwa vijana wetu 10 waliopoteza maisha. Lakini pia serikali itagharamia matibabu ya vijana wetu wote ambao sasa hivi wanapatiwa huduma katika hospitali zetu za wilaya
na kama itatajika rufaa, basi tizua serikali itasimamia rufaa hizo ili wapate matibabu stahiki na Mwenyezi Mungu awajalie ili warejee katika hali yao ya kawaida. Kwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.